nyingine tena tunakutana hapa kwenye channel hii. Kama ni mgeni, hakikisha unabonyeza alama subscribe hapo, utaona alama ya kengele, basi bonyeza pale ili uweze kupata notification kila ninapo upload video. Na wapenda sana, karibuni sana channel hii. Tunaweka video za mishono mipya kila siku. Kila siku mishono mipya naweka hapa. Cha msingi tu hakikisha umesubscribe channel yetu ili usipitwe na vitu vizuri nitakavyokuwa na posti hapa kila siku. Karibuni sana, na wapenda sana. Asanteni sana kwa kuendelea kuangalia video zangu, na wapenda sana.